wewe ni huku sijapotea. Naona ni kama ni huku sijapotea. Mbona naongea? Mbona nasema iko mtu hapo nyuma? Eh, kuna mtu. Wewe ni nani? Kwa majina najulikana kama Julius Diongo na nakuanga mfanyi biashara. Ndio wamesema ni wewe. Eh, nauzanga maguashe na toa huko kina gofu naleta hapa nini? Nairobi. Unasema ni ukweli umetoka kina gofu unakuja? Eh, Nema, nimetoka kina gofu. Na nilikuwa nataka sasa biashara yangu iweze kufanuka, niweze kuweza kupeleka viazi huko nini? Rwanda, Burundi na Sudani. Nasikia ni biashara. Toka hapa uende. Enema, na sawa. Ala.